Profesa. Yes. Nimesikia kuna wasichana warembo. Eh? Ni ukweli? Sindio? Hebu tuonyeshe picha tuone. Oh my God! Wow! Makong. Damn! Professor. Yes. Wako sawa. Sindio? Unaweza nipea moja? Yes. Na kuambia ukinipea moja tutapendana kabisa. Ataka mulambane na mupendane. Kwa hivyo utanipea moja? Eh? Sasa unataka pesa ngapi? Ni 9.5 to 10.5 million. Ni 9.5 to 10.5 million. $10 million. Yes. Are you understand? Unamaanisha milioni 10. Si ndio? Kwa sasa hiyo pesa hakuna. Kama hakuna, kaa na mama yako. Ngogere ma, imanyo endo nyathi mabere, nyaberi nyomiguri.